Kesha la asubuhi, Novemba 29 ya mwaka wa 2024. Mada ya leo inasema wakati wa taabu. Imejengeka katika kitabu cha Danieli sura ya 12 na ile aya ya kwanza. Neno la Mungu linasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Danieli sura ya 12 aya kwanza. Tuombe. Takatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunaalika uwepo wako uende nasi asubuhi ya leo. Tunapojifunza somo hili, enda nasi ukituongoza kuelewa haya tujifunzayo katika jina la Yesu. Amina. Ujumbe wa malaika watatu utakapofungwa, rehema haitasihi tena kwa ajili ya wakazi wa dunia wenye hatia. Watu wa Mungu watakuwa wamekamilisha kazi yao. Jaribio la mwisho limefanyika duniani, na wote ambao wamethibitika kuwa watiifu kwa amri za Mungu wamepokea muhuri wa Mungu. Ndipo Yesu anasitisha maombezi yake katika patakatifu pa mbinguni. Ananyanyua juu mikono yake na kwa sauti kubwa anasema, imekwisha. Uvumilivu wa Mungu umefikia kikomo chake. Ulimwengu umekataa rehema yake na umedhihaki upendo wake na umeikanyaga sheria yake. Waovu wamevuka mpaka wa rehema yao. Roho wa Mungu amepingwa kabisa kwa muda mrefu. Hatimaye ameondolewa. Bila wigo wa neema ya Mungu, hawana ulinzi dhidi ya yule mwovu. Shetani atawaingiza wakazi wa dunia katika taabu moja kubwa ya mwisho. Watu wa Mungu watatumbukizwa katika zile mandhari za mateso na maudhi yaliyoelezwa na nabii kama wakati wa taabu ya Yakobo. Wale tu walio na mikono iliyo safi na mioyo safi ndio watakaosimama katika wakati ule wa jaribio. Sasa ni wakati wa sheria ya Mungu kuwa katika akili zetu, vipaji vya nyuso zetu na kuandikwa katika mioyo yetu. Tuna nafasi kiasi gani ili kutumia katika kuchunguza Biblia ambayo itatuhukumu katika siku za mwisho? Hebu amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo uwe katika akili zetu daima, na hebu tuyaondoe mawazo ya duniani na taabu. Ulalapo na uamkapo, hebu iwe tafakari yako. Ishi na tenda kabisa katika rejea ya ujio wa mwana wa Adamu. Wakati ni mdogo na punde utakwisha. Sasa ni wakati wa malaika wanne wanapozishikilia pepo nne ili kufanya hakika wito wetu na uteule wetu. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, hii ni Novemba 29 ya mwaka 2024. Mada ya leo ikisema wakati wa taabu. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu we nasi sasa na hata milele. Amina.